Rimamba mandoro bobo sata makanda babo zakanda da da bo zanda da. Ribo zata kabo reka babo zata yabala. Jesus, Jesus, shake a bakobra babo zote de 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 kandoro bobo zai. Rambo kata makata babo zanda da baba. Raka babo zande de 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 de. We depend on you. We trust in your filling love. There is no one else like you, my God. You alone are worthy to be glorified. Jesus, Jesus, Santa Baba, Rika Mamma Mandoro Bobo, Santa Balaba Kora Mahada Baba, Oh Raka Mamma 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 Rika makota la mama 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 bosha te de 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 oh God oh God rama mama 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 bosha de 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 rama kota la mama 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 bosha de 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 ha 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 Mighty God, you are awesome in this place. Abba Father, you are worthy of all praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of all praise. To you all lives we raise. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our life we raise. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome, oh God. You are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy of our praise. To you our life we raise. You are awesome in this place, God. As I come into your presence, past the gates of praise, into your sanctuary, until we're standing face to face. I look upon your countenance, I see the fullness of your grace, and I can only and say, you are awesome in this place, Mighty God. You are awesome in this place, Abba Father. You are worthy. Mighty God.
are worthy of our praise. To you our lives we raise. You are awesome in this place, mighty God. You are awesome in this place. Precious Father, we thank you. We exalt your holy name. We are so excited once again to be in your presence this night. May your name be exalted and magnified forever. Receive all the glory and honor for all that you have done during the day and the speech and the ministry that you have given to us as we spend time in your presence the entire day. Kwa yote uliyoyatenda mchana wote, kwa mahubiri, kwa huduma, na yote uliyotenda katikati yetu. May your name be exalted. Jina lako Bwana litukuzwe. Once again, my Father God, I commit all those who are joining us online into your hands. Mara tena na wakabidhi wanaoungana nasi kimtandao na weka mikononi mwako. The Lord God Almighty, you will touch their lives with the Holy Spirit. Naomba kwamba uyaguze maisha yao kwa Roho Mtakatifu. And bring change in their hearts. Na ulete mageuzi kwenye moyo. Ignite a fire in their spirits. Washa moto kwenye roho zao. And give them a clear vision and focus for the things that you want to do in their lives. Wape mtazamo na maono ambayo itaelekeza maisha yao. In Jesus' name we pray. Kwa Yesu Kristo tuomba. Amen. Amen. Well, I want to welcome you once again this evening to this wonderful time in the presence of God. Nawakaribisha tena katika kipindi hiki cha jioni kwa jina la Yesu Kristo. The message is beware of the spirits of seduction or the seducing spirits of the end time. Kwamba chunga sana hiyo roho ya udanganyifu ambayo inadanganya katika siku za mwisho. Revelation chapter number 3 verse number 14. Ufunuo Yohana 3:14. The Bible says, and to the angel of the church of the Laodiceans write, this thing says the Amen, the faithful and the true witness, the beginning of the creation of God. I know your works, that you are neither cold nor hot. I would wish that you are cold or hot. So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I'll vomit you out of my mouth. Because you say, I am rich, have become wealthy, and have need of nothing, and do not know that you are wretched, miserable, poor, blind, and naked. I counsel you to buy from me gold refined in the fire, that you may be rich, and white garments that you may be clothed, that the shame of your nakedness may not be revealed, and anoint your eyes with eye salve, that you may see. As many as I love, I rebuke and chastise. Therefore be zealous and repent. Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice and opens the door, I will come in to him and dine with him and he with me. To him who overcomes, I'll grant to sit with me on my throne as I also overcame and sat down with my Father on his throne. He who has an ear, let him hear what the Spirit says to the church. Precious Father, thank you for the reading of that word. Baba asante kwa kusoma kwa neno lako. Help us to understand what the Spirit is saying to the church. Utusaidie kulifahamu kile ambacho Roho Mtakatifu anasema kwa kanisa. And give us the spirit of humility to subject our lives to this word. Utujalie roho wa unyenyekevu ili tuyatiishe maisha yetu kwa hili neno. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu Kristo tuomba. And everybody shouted amen. Na kila mtu asema amen. As I've said, we are living in the last days. Na nilivyosema tuishi nyakati za mwisho. One of the spirits that are very prevalent in these last days is the spirit of seduction and deception. Na moja wapo ya roho inayotawala nyakati za mwisho
It has made so many people to compromise with their faith so much that when you have backslidden, you may not even know that you have backslidden. Imesababisha wengi imani zao wakatilia maji, wanakaa kwenye uvuguvugu, yani hawatambui hata kama wamerudi nyuma. The world is entering into the church and the church is sliding slowly into the world. Ulimwengu unalinyamelea kanisa na kanisa linateleza likiingia ulimwenguni. And this is the principle of the New Age movement that is intended to deceive and to draw very many people, including the very fiery ministers of the gospel, back into the world. Na hii ndio mbinu na agenda ya hili vuguvugu ambalo ni la nyakati za mwisho, kusababisha hata waumini ama wahubiri wanajipata wameingia kwenye ulimwengu. So that we can embrace that which is pleasing people other than what pleases God. Ili kwamba tuingilie mambo ambayo yanawapendeza wanadamu kuliko yale yanayompendeza Mungu. Many people have slid into a form of godliness and denied the power of Jesus Christ. Wengi wa watu wametumbukia katika kule kukua na mfumo wa kiungu lakini wakizikana nguvu zake. That's why the Bible says, where we have read in the book of John, a Revelation, John, by the Spirit of God, he writes and he says, I know your works. This is the Lord saying, I know your works. Tunaona katika ufunuo wa Yohana Bwana akiongea na hilo kanisa akisema, nayajua matendo yako. The church of Laodicea was one of the vibrant churches, and it began to slide back slowly to the intent that it lost its cutting edge eventually. Na kanisa la Laodicea likuwa ni moja wapo la makanisa ambayo likuwa moto sana, lakini likaishia likatumbukia katika ugengeufu. So the Lord writes to them and he says, please, you need to know that I understand your zeal in the past and your works and what is happening to you right now. Na kasema Bwana kiliambia ilo kanisa, nayajua matendo yako ya awali, jinsi ulivyokuwa na moto lakini ukaisha na umeingia katika uvuguvugu sasa. I know your works. Matendo yako nayajua. That you are neither cold nor hot. Kwamba wewe si baridi wala si moto. I could wish that you were cold or hot. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto. So then, because you are lukewarm and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Na basi kwa sababu una uvuguvugu wala si baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu. Now this church seemed like it was doing well, and everybody reached the place where they were saying that we are okay, we don't think we need anything more, we are just fine. Yanojo ile kanisa lifika mahali ambako kila mmoja alisema, ah, tuko sawa, hatuhitaji chochote. And what God is doing, especially in the time that we are in, the Lord is provoking the church to go back to their original works, the way we were in the beginning, the original church, the way Jesus intended it from the beginning. Na kila ambacho Bwana anakifanya hizi nyakati za mwisho, analirejesha kanisa pale mwanzo, kwa ilo kanisa la kwanza ambalo Yesu Kristo alizaa. Go back to your former works. Yarejelee matendo yako ya kwanza. Many of us have backslidden. We have become lukewarm. Wengi wetu tulisharudi nyuma tukawa vuguvugu. And the spirit of the deceiver has deceived many in these times, that today we have embraced things that one never embraced in the church before. Yani roho mdanganyifu yule shetani amelihada kanisa akalidanganya kwamba mambo yale ambayo hatukuyakubali awali hivi sasa yamekubalika. And so the church has become lukewarm. Hivyo basi kanisa limeingilia uvuguvugu. And the reason why God has put us and split us so that we can no longer go to church and just have life as usual is that God wants you to sit down and think about yourself. Na kwa vile na sababu ya Bwana kutugawa ili kwamba atukusanyiki tukaja pamoja, ili wewe kwenye kujitenga yako Mungu aweze kukusaidia ujirudie mwenyewe. It is time for personal reflection.
Ni wakati wako wa kujitafakari. You need to look at yourself. Am I the way I used to be? Ujiangalie tena. Jiulize swali. Je, mimi nipo vile nilivyokuwa awali? Am I praying as I used to pray? Je, naomba kama nilivyoomba awali mwanzo? Am I studying the scriptures as I used to study? Nasoma maandiko kama nilivyosoma hapo kwanza? Am I going out to win souls as I used to do? Naenda kuvuna nafsi kama nilivyofanya awali? Am I a true witness of Jesus Christ? Je, mimi ni shahidi kweli wa Yesu? Am I a soul winner as I used to do in the beginning? Je, mimi ni mvua nafsi kama nilivyofanya awali? Where you have lost your cutting edge, time has come that God is calling you back to your former works. Mali ulipotezea yale makali, Bwana anakuita ukarejee hapo. He knows where you are right now. Na Mungu anajua uko wapi sasa hivi. He says, I know your works. Anasema nayajua matendo yako. That you are neither cold nor warm. Kwamba wewe si moto, wewe si baridi. God wants you to be hot. Mungu anakutaka uwe moto. So that if he is coming, he's not coming to a lukewarm church. Ili kwamba ajapo ataki kulijia kanisa vuku. He's coming for a people that are zealous for good works. Anawajia watu walio na bidii ya mambo mema. So that the spirit that is deceiving us to sit down and just wait and do nothing, that spirit must die so that we arise up and begin to do the things that God called us to do. Ili kwamba ile roho inayotukalia ikituambia tukae tu tusifanye chochote itaachana nasi. Turejelee kutenda yale mambo Mungu alituitia. Many young people have forsaken the word of the Lord. Vijana wengi wameliacha neno la Mungu. We have aligned ourselves with things that are not benefiting the lives, your spiritual lives. Na tumejishikamanisha na mambo yasiyo na faida kwa maisha yetu ya kiroho. The Bible says in the book of Proverbs chapter number 7. Biblia inasema kwenye Mithali 7. Verse number 1, there are words of counsel in this scripture. Kuna maneno ya ushauri katika kifungu hichi. It says, my son, keep my words and treasure my commandments within you. Inasema mwanangu yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Keep my commands and live. Ushike amri zangu ukaishi. And my law as an apple of your eye. Na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Bind them on your fingers. Zifunge katika vidole vyako. Write them on the tablet of your heart. Ziandike juu ya kibao cha moyo wako. And say to wisdom, you are my sister. Mwambie hekima wewe ndiwe umbu langu. And call understanding your nearest kin. Umuite ufahamu jamaa yako wa karibu. That they may keep you from the immoral woman. Wapate kukulinda na malaya. From the seductress who flatters with her words. Na mgeni akubembelezae kwa maneno yake. Verse 6 says, for at the window of my house I looked through my lattice. Maana katika dirisha la ya nyumba yangu nilichungulia katika shubaka yake. And so among the simple I perceived among the youths a young man devoid of understanding. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana, kijana mmoja asiyekuwa na akili. Verse 10, and there a woman met him with the attire of a harlot and a crafty heart. Natazama, mwanamke akamkuta ana mavazi ya kahaba. Mwerevu wa moyo. She was loud and rebellious. Ana kelele na ukaidi. Her feet would not stay at home. Miguu yake haikai nyumbani mwake. At times she was outside of, at times in open square, lacking at every corner. Mara yukati ya njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. So she caught this young man. Basi akamshika, akambusu, and kissed him. Akambusu. With an impudent face she said to him, akamwambia na uso usio na haya, I have a peace offering with me. Kwangu ziko sadaka za amani. Today I have paid my vows. Leo hii nimeziondoa nadhiri yangu. Verse 21, with her enticing speech she caused him to yield
with her flattery lips, she seduced him. Na kwa midomo yake akamvutia. That's verse. Verse 21. Okay. Ishina moja yasema hivi, kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi na kwa kubembeleza kwa midomo yake akamshinda. Immediately he went after her as an oxen goes to the slaughter, or as a fool to the correction of the stocks. Huyo akafuatana naye mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjoni au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Till an arrow struck his life, his liver, as a bird just hastens to the snare, he did not know it would cost his life. Hata mshale umchome maini kama ndege aendavyo haraka mtegoni, wala ajui ya kuwa ni hasara nafsi yake. Now therefore listen to me, my children. Basi wanangu nisikilizeni sasa. Pay attention to the words of my mouth, says the Lord. Mukayaangalie maneno ya kinywa changu. Do not let your heart turn aside to her ways. Moyo wako usizielekee njia zake. Do not stray into her paths. Wala usipotee katika mapito yake. For she has cast down many wounded. Maana amewaangusha wengi waliojeruhiwa. And all who were slain by her were strong men. They were not weak. Naam. Jumla ya walio uawa naye ni jeshi kubwa. Her house is the way to hell. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu. Descending to the chambers of death. Ushuka mpaka vyumba vya mauti. Now this is a graphic description of the spirit of a seductress. Na hii ni maelezo kamili ya hiyo roho danganyifu yenye kuhatari. How the spirit of seducing men operates in lives. Vile hiyo roho ya kutongoza wanaume hufanya kazi. This spirit, the Bible says, that gives us an example of a young man who didn't have good knowledge. Na inatupa mfano ya kijana moja ambaye hakukuwa na maarifa. Who knew the word of the Lord but eventually released that word and slid back and began to look for leisure and pleasure. Alijua neno la Bwana akaliacha na kateleza akaingilia anasa. Could not hold on to the truth of Jesus. Hangeshikilia kweli ya Yesu Kristo. Did not bind the word of the Lord in his heart. Hakulifunga neno la Bwana kwenye moyo wake. The Bible says, how can a young man keep his ways? Biblia inasema kijana anawezaje kuzitunza njia zake? And not sin before the Lord is by him hiding the word of the Lord in his heart. Ili asimtende Bwana dhambi ni kwa njia ya kuficha neno la Bwana katika moyo wake. When the spirit of the seductress wants to kill you and destroy you, first and foremost, the word is removed from your heart. Iyo roho ya hada, iyo ya malaya, inapotaka kukuingilia, inaondoa neno la Mungu kwako. You may even be a preacher preaching the gospel, but you are not really preaching the gospel. You are just speaking it for the sake of it, but it is not in the heart. Waweza ukawa ni mhubiri wa hubiri neno, lakini si kwamba wamaanisha kulihubiri. Walihubiri kwa midomo, lakini halimo kwenye moyo. I'm sorry to say, but many have turned away from preaching the gospel with power, and we have now turned to fables. Nasikitika kusema hivi. Wengi tumeacha kuhubiri neno lenye nguvu, tumeingilia hekaya. The word with devoid of the power to save. Neno ambalo alina nguvu za kuokoa. We are no longer interested in soul winning. Yani kabisa hatuna haja na kuvua nafsi. Preaching for the sake of just fulfilling a program. Twahubiri kutimiza ratiba. Going to church just so that we can look nice and fit into the club. Tukienda kanisani ili tuonekane tuko sawa. But there is something that has been removed from the heart.
Lakini kuna kitu kimeondolewa kwenye moyo. That's why the Bible says that you need to bind the word unto your fingers, write them at the tablet of your heart, and say to wisdom, you are my sister. In other words, embrace wisdom. Nasema kwenye vidole fungia neno la Bwana na kibao cha moyo wako uandike. Nasema mwambie hekima, yani kwamba kumbatia hekima ingie kwenye moyo wako. That they may keep you from the immoral woman. Ili wakulinde na malaya. Now this immoral woman is a type of satanic forces. Huyu mwanamke malaya ni aina ya nguvu za kishetani. Because the spirit of seduction is just like the way a prostitute will want to seduce a young man and destroy his life. Yani hiyo roho ya kuhadana kudanganya inafanana na roho ya malaya ambaye anashawishi moyo wa kijana. But the word of God will keep you from the seductress. Lakini neno la Bwana litakulinda na huyo malaya. It will keep you from flatteries. Litakulinda na udanganyifu. Because if you are not having the true word of God in your heart, iwapo hautakuwa na neno la kweli la Mungu ndani yako, you may not be bold enough to say no because your heart is easily swayed. Hautakuwa na ujasiri kusema la, maana moyo wako utayumbishwa kiharaka. The Bible says with her enticing speech she caused him to yield. Kwamba kwa maneno yake ya ulaini akamshinda. With her fluttering lips she seduced him. Kwa midomo yake akamshinda. She spoke nice words. Aliongea maneno matamu yenye asali. The same as we are seeing, you want people to always praise you and to applaud you everywhere. If nobody applauses you or praises you, you are looking for a place where they can only receive you and applaud you. Ndiyo sababu siku hizi unataka maneno matamu, mali penye unaambiwa sifa nzuri. And the spirit of flattery is killing many believers today. Na hiyo roho ya kutaka upembelezo na kusifika inaua watu wengi leo. And is leading many a people like an oxen to the slaughterhouse. Na inaongoza wengi kama ng'ombe kwa machinjoni. Or like a fool who is going to the correction stocks. Ama kama kwa mpumbavu. And the Bible says it continues to seduce you until the arrow is struck into your liver. Inakushawishi mpaka unapata mshale umepiga maini yako. When you are ensnared by the spirit of immorality, ukikamatwa na roho ya zinaa, or the spirit of leisure and pleasure, ama roho ya anaza na raha, or the spirit of entertainment, ama roho ya kutaka kutumbuiza, you will not know when you are entering into a major pit. Hautajua ukiingia kwenye shimo kubwa. Because it doesn't tell you that I'm taking you to death. Haikwambii ndakupeleka kwa kifo. You will discover it like Samson when it is too late. Utagundua kama Samson kama imechelewa. Delilah brought Samson, a great man of God, and sat him on her thighs. Uyo Delila akamleta mkuu Samson, mkubwa mtumishi wa Mungu, akamlaza kwenye paja lake. And with the seductive words, kwa maneno mazuri matamu, and flattery, ya ushawishi, and speaking nice words to him, akiongea maneno mazuri kwa upole. He didn't know when he was getting to sleep. Hakujua akiingilia usingizi. The church has entered into slumber. Kanisa limeingia kwa usingizi. Because of the flattering spirits. Kwa hiyo roho ya kuvutia na kupembeleza. That has made many, instead of preaching the gospel, they are looking for acceptance. Imefanya watu badala ya kuhubiri injili wanatafuta kukubalika. We feel more acceptable when we preach a word of motivation than to preach the gospel. It doesn't matter whether it is a double-edged sword and is cutting asunder into the spirit of a man. We just want something that can soothe the hearts of men. Hey, sikuiza hatutaki kuhubiri neno lenye makali. Tuahubiri mahubiri ambayo inatuliza roho za watu na kuwavutia. So that people can feel nice and be acceptable in the church.
ili watu waishi vema, wawe na utulivu kanisani. Praise the Lord. Bwana sifiwe. We need to change our way of work. Tubadilishe namna ya kazi zetu. Because the spirit of the seducer is killing the church. Roho ya yule mtongozaji mdanganyifu inaua kanisa. Is taking many young people to immorality. Inapeleka vijana wengi kwa zinaa. Is taking pastors to immorality. Inapeleka wachungaji kwa zinaa na washirati. Is killing even bishops. Inaua maaskofu. Is drawn many into the hands of Illuminati. Imeingiza wengi kwa mikono ya Illuminati. It has brought people to the New Age movement. Imeingiza watu katika ule utawala mpya wa ulimwengu. So that we are acceptable in the world, so that we can fit in. Ili tukubalike ulimwenguni, tuingiliane na ulimwengu. But the time has come. Wakati umewadia. For the true preachers of the gospel. Kwa ubiri wa kweli wa injili. To rise up in this generation. Wachipuke kwenye kizazi hichi. Men who are not going to compromise with the gospel. Wanaume wa Mungu ambao hawatatilia injili maji. They are ready to preach in season and out of season. Wako tayari kuhubiri kwenye majira na nje ya majira. Whether they are accepted or unaccepted. Wakubalike wasikubaliwe. Because the gospel of Jesus is the power of God unto salvation. Injili ya Kristo ni nguvu za Mungu ziletazo wokovu. And it has to bring salvation. Salvation. Not just to comfort and to soothe people. Sio kufariji tu watu. The time has come to arise. Wakati umewadia tuinuke. There is something that Paul tells Timothy. Kipo kitu Paul alimwambia Timotheo. In the book of 2 Timothy chapter 4 verse number 3. Katika Timotheo kwanza 4. He says, for the time will come when they will not endure sound doctrine, but according to their own desires, because they have itching ears, they will heap up for themselves teachers, and they will turn their ears away from the truth, and be turned aside to fables. But you, be watchful in all things, endure affliction, do the work of an evangelist, and fulfill your ministry. So he says the time will come when they will not endure sound doctrine. Anasema wakati utafika hawatataka kuivumilia injili ya kweli. And this is what is happening. We don't want to endure sound doctrine. Hatutaki tuvumilie mafundisho ya kweli. When you are rebuked, many of us will say you are becoming judgmental. Ukiwakemea wanasema unanihukumu. You are preaching legalism. Unahubiri mambo ya sheria. We are living in the days of grace. Sisi tunaishi nyakati za neema. But grace does not give you permission to sin. Wala neema ikupei leseni ya dhambi. No sir. Sivyo. Bible says, can we continue in sin just because now we have grace? And the Bible says no, it cannot happen like that. Biblia inasema je, tuendelee katika dhambi sababu tuko kwa neema? Biblia inasema la, hasha. The grace of our Lord Jesus Christ teaches us to deny ungodliness. Biblia inasema neema yake Kristo Yesu yatufundisha kukataa kila maasi. He says in Titus 2 verse 11, he says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men, teaching us that denying ungodliness and worldly lusts, we should live soberly, righteously, and godly in this present age. Maana neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa kwa wanadamu wote, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na kwa haki na utauwa katika ulimwengu huu. Looking for the blessed hope and the glorious appearing of our great God and our Savior Jesus Christ. Tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu. As we are waiting for Jesus in these last days. Tunapomngojea kuja Yesu Kristo. As much as the Bible says that wickedness will abound. Na katika Biblia inasema maasi na maovu yataongezeka. You should not be counted among those who are the part of the statistics of the wickedness. Usihesabike miongoni mwa wale ambao wataendelea kwenye maasi. Jesus said in Matthew 24 verse 12, he says, because lawlessness is increased, most people's love will grow cold. Yesu akasema, kwa sababu ya kuongezeka maasi na maovu, upendo wa wengi utapoa. But
The one who endures to the end, he will be saved. Asema, lakini atakayevumilia mpaka mwisho, ataokoka. I pray that you don't become a statistic of wickedness. Naomba usihesabike miongoni mwa wenye waovu. Don't be counted among the immoral in this generation. Usihesabike katika hesabu ya wale ambao ni maasi na malaya. Don't be counted among a womanizer in this generation. Usihesabike kwa wale wapenda wanawake nyakati zetu. Or a womanizer. Ama wapenda wanaume. It is time for you to live holy and acceptable in the eyes of God. Nishalti uishi katika namna ya kumpendeza Mungu. Bible says in 2 Thessalonians 2 verse 3. Let no man deceive you by any means. Mtu awaye yote asiwadanganye. Let no man deceive you by any means. Mtu awaye yote asiwadanganye. For that day shall not come except there come a falling away first, and that man of sin be revealed, the son of perdition. Now I want you to know this. There is a coming of our Lord Jesus Christ. But before that time, yes, there will be a falling away, but it should not be you. Ah, twajua nyakati za mwisho zaja na ukengeufu waja, lakini wewe si mmoja wapo wale wenye watagengeuka. Be stable in your salvation. Kuwa imara thabiti katika wokovu wako. Live as a child of God. Ishi kama mwana wa Mungu. Paul tells Timothy in the book of 1 Timothy 4. He says, now the Spirit expressly says that in latter times some will depart from the faith. Basi roho anena wazi wazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani. Giving heed to the deceiving spirits and doctrines of demons. Wakizisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Another translation says giving heed to seducing spirits. Yeah, tafsiri nyingine inasema wakijipeana kwa roho za kuhada na udanganyifu. And the doctrines of demons. Na mafundisho ya mashetani. This is what is swaying the church from her true stand in the Lord. Na hii ndio ina ondoa kanisa katika msimamo wake. Because these are the days that many have itchy ears. Hizi ni siku ambazo wengi wana masikio ya utafiti. And the devil is using this latter day spirit to draw very many people out of the faith and take them to hell. Na shetani anatumia roho ya mwisho kutoa watu kwa imani na kuwapeleka kuzimu. And they have left their original works. Wameacha matendo ya kwanza. They put aside the original love they had for God. Wameacha upendo wa kwanza uliokuwa nao kwa Mungu. And they have compromised with whatever is happening around. Wanakubaliana na kila kitu kinachofanyika sasa. I feel to challenge you, sir. Let's go back to the original love. Naisi kutia changamoto, mpendwa turejee mali tulitoka. The Bible says, Biblia inasema hivi, they are giving heed to deceiving spirits and doctrines of demons. Huku wakizitii roho zidanganyazo na mafundisho ya kipepo. There is a lot of people who are pursuing things that are only temporary and pursuing a people that are soothing, giving them itchy spirit. I mean, giving them soothing words that have and prophecies that have no impact to their spiritual life and spiritual growth. Wapo watu wengi wanafuatana na mambo yasiyo na maana, wakifuata wala wanasema maneno ya kuwapendeza, unabii ambao ni kuwavutia, lakini hauwezi ukajenga chochote kwenye roho zao. The spirit of the deceiver. Roho ya yule mdanganyifu. Is speaking all kinds of lies. Inanena kila namna zote za uongo. To seduce many and take them to hell. Kuvuta na kushawishi mioyo ya wengi kuwatoa. To pierce their liver and destroy them. Kupiga mshale maini yao na kuangamiza. It is my prayer that you put the word of the Lord in your heart. Ni ombi langu utie neno la Mungu kwenye moyo wako. When you are full of the word of God, nobody will deceive you. Nobody will lie to you. Iwapo umejawa neno la Mungu hakuna mtu atakudanganya. Bible says speaking lies in hypocrisy, having their own conscience seared with a hot iron. Na kwa unafiki wa watu wasema uongo wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Verse 3 says even forbidding to marry and commanding to abstain from foods which God created
to be received with thanksgiving. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa kushukurani. I'm here just to tell you, be aware of the spirit of seduction. Niko hapa tu nikwambie chunga hiyo roho ya kuhadana udanganyifu. The spirit of Balaam. Roho ya Balaam. The spirit that caused the children of Israel, many of them, to die in the wilderness just because they were given a wrong doctrine and they began to go out there to sleep with the foreign women and God punished them. Na kwa sababu ya mafunzo ya Balaamu wakaenda kule nje wakitafuta wanawake wageni wakalala nao, hasira ya Mungu ikawaka juu yao akawaadhibu wakakufa wengi. Let's go back to true repentance. Turejelee ile toba ya kweli. And begin to walk and do what God has called us to do. Na tuanze kutembea tukiyafanya yale Mungu alituita. That the grace of the Lord Jesus Christ may be real in our lives. Ili neema ya Kristo Yesu iwe dhahiri shairi kwa maisha yetu. Walking in the righteousness and given unto us by Jesus Christ. Tukitembea katika ile haki tuliyopewa na Yesu Kristo. And doing that which Christ is called us to do in these last days. Na kutenda yale Kristo alituita kutenda nyakati za mwisho. Tonight. Usiku wa leo, as you go to sleep, I want you to meditate on these words. Unapenda kulala, nataka utafakari juu ya maneno haya. Because we are in the last days. Maana tumo nyakati za mwisho. And the spirits of the last days have invaded many people's lives. Roho za nyakati za mwisho zimeshambulia maisha ya watu wengi. Bible says in the book of 2 Timothy chapter 3. Biblia inasema katika Timotheo wa pili tatu. Verse number 1 it says, but know this, that in the last days perilous times will come. Lakini fahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako na nyakati za hatari. For men will be lovers of themselves. Maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Lovers of money. Wenye kupenda fedha. Boasters. Wenye kujisifu. Proud. Wenye kiburi. Blasphemers. Wenye kutukana. Disobedient. Wasiotii wazazi wao. Unthankful. Wasio na shukrani. Unholy. Wasio safi. Unloving. Wasiowapenda wa kwao. Unforgiving. Wasiotaka kufanya suluhu. Slanderers. Wasingiziaji. Without self-control. Wasiojizuia. Brutal. Wakali. Despisers of good. Wasiopenda mema. Traitors. Wasaliti. Headstrong. Wakaidi. Haughty. Wenye kujivuna. Lovers of pleasures rather than lovers of God. Wapenda wa anasa kuliko kumpenda Mungu. Having a form of godliness but denying its power. Wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. And from such people turn away. How now jiepusha nao. For of this sort are those who creep into households. Kwa maana katika hao wamo wale wajiingiza katika nyumba za watu. And make captives of gullible women. Na kuwachukua mateka wanawake wajinga. Loaded down with sins. Waliojawa na mzigo. Led away by various lusts. Waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Women who are always learning and never able to come to the knowledge of the truth. Wakijifunza siku zote ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa ukweli. As Jannes and Jambres resisted Moses. Na kama vile Yane na Yembre walivyompinga Musa. So do these also resist the truth. Vivyo hivyo na hawa wanapinga ile kweli. Men of corrupt minds. Ni watu walioharibika akili zao. Disapproved concerning the faith. Wamekataliwa kwa mambo ya imani. But verse 9 says, but they will progress no further. Lakini hawataendelea sana. Because their foolishness will be manifested to all. Maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote. As theirs also was, that is to say, as Jannes and Jambres' foolishness was seen by many. Kama vile upumbavu ya Jannes na Jambres iliyokuwa dhahiri kwa watu. But you, man of God, be careful, follow, but you have carefully followed my doctrine, manner of life, purpose, faith, long suffering, love, perseverance, persecution, affliction, with which happened to me at Antioch, and so forth and so forth.
Lakini bali wewe uyafuate mafundisho yangu na mienendo yangu na makusudi yangu na imani yangu na uvumilivu wangu na yote zaidi. Verse 12 says, yes, and all who desire to live godly in Christ Jesus. 12. Naam. Na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo will suffer persecution. Wataudhiwa. But evil men and imposters. Lakini watu wabaya na wadanganyaji will grow worse and worse. Wataendelea na kuzidi kuwa waovu. Deceiving and being deceived. Wakidanganya na kudanganyika. Yeah. Mm. These are things that are happening in these last days. Haya ndio yanayofanyika siku hizi. And it's my prayer that you that is listening to me, naomba wewe unaonisikiza, beware of the end time deceiving spirits. Chunga hizo roho za mwisho za kudanganya. It is because of these spirits that many people have gone turned into hypocrisy, and they have gone away, turned away from faith. Kwa sababu ya hizi roho wengi wameshikwa na unafiki na wakawa vuguvugu sasa. The spirit of apostasy is embracing so many that if you are not walking in the truth, you may not know where you are. Roho ya ugengeufu inakamata watu wengi, usipochunga utapata uko ndani ya mtego wake. May God help you and keep you. Bwana akusaidie, akulinde na hizo. And keep you in the truth. Akulinde katika kweli. The key thing is, number one, be a word person. Jambo la muhimu kubwa zaidi, kuwa mtu wa neno. Number two, be a prayerful person. Ya pili, kuwa mtu wa maombi. If prayer is being destroyed and sniffed out of your life, you are in a dangerous position. Maombi kama imezimwa kwako, uko hatarini. If you are the word of God, reading the word of God is so difficult for you, you are in a difficult position. Iwapo kusoma neno ni ngumu kwako, uko mahali pagumu. If you are a minister of the gospel and you have to listen to somebody else preach, then you use the same message to go and preach, you are in a dangerous position. Ukiwa ni mhubiri na ni lazima usikize mwingine akihubiri, uchukue mahubiri ya mwingine ukuje kuhubiri, uko hatarini. Of course, it is not his preaching, is the Holy Ghost. You can use it. Ni kweli mahubiri ni ya Roho Mtakatifu, unaweza ukaitumia, ni kweli unaweza kutumia. But how much time do you spend in his presence? Lakini sasa swali ndio hili, na wewe unachukua muda kiasi gani that you hear what the Lord has said? Ili na wewe usikie tu moja kwa moja kutoka kwa Bwana. And come and say, thus says the Lord. Na uje kusema asema Bwana. Many times people say the Lord spoke to me, when actually it was not the Lord, it was the YouTube that spoke to you. Wengine wanakuja kusema Bwana aliniambia, na kumbe ni YouTube ilikuambia. It is okay to get messages from anywhere. Ni vema kupokea jumbe toka kote. Because it is still the word of God. Bado ni neno la Mungu. But God wants to speak to you as an individual. Lakini Mungu angelipenda bila liongelesha wale wengine, akuongelesha nawe pia. Because in his presence even sin cannot stand. Maana ndani ya uwepo wa Mungu hata dhambi haiwezi kukaa. David said, if I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Bila nasema, Daudi alisema, nikiwaza maovu ndani ya moyo wangu, Bwana hata nisikiza. And so, when you spend more time in his presence, you will escape these things the devil is doing in our last time, our last days. Ukichukua muda wako mwingi katika uwepo wa Mungu, utapata unaepuka vitu vingi hivi vinatokea. God has escapes from death. Bwana ana njia za kuepuka mauti. And he will cause you to escape the evil that is happening in the world today. Na atakuepusha maovu ambayo yanafanyika duniani sasa. By you spending time in prayer. Kwa hiyo kuchukua muda wako kimaombi. And in fellowship with him. Na ushirika na Bwana. So increase your time of meditation in his presence. Ongeza muda wako wa kutafakari mbele ya Mungu. Bind the word of God in your heart. Fungie neno la Bwana moyoni mwako. Meditate upon it day and night. Litafakari usiku na mchana. Let it not depart from your eyes. Lisiondoke machoni pako. And the word of the Lord will equip you. Neno la Mungu litakuvisha nguvu. For great things in future. Kwa mambo makubwa yajayo. The Lord bless you. Bwana akubariki. The Lord keep you. Bwana akutunze. The Lord enable you to stand strong in these last days. Bwana akuwezeshe kusimama wima. May you be stabilized. Uimarike. And be immovable in the things of God. Na uwe thabiti katika mambo. Regardless of the storms that will sweep around you. Licha ya tufani zitakazozunguka kwako. Let God be your God.
Bwana Mungu awe Mungu wako. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. May I pray for you, precious Father, in the name of Jesus. Baba katika jina la Yesu. Having spoken this word, nikisha litamuka neno hili, I stand against every spirit of the deceiver and the seductive spirits. Nampinga roho wa udanganyifu na hadaa. Every apostatic spirits. Roho ya ugengeufu. Every spirit of apostasy. Roho ya ugengeufu. That has drawn many out of the will of God. Ambaye imeondoa wengi katika mapenzi. And destroyed their love for God. Na kuua upendo wao kwa Mungu. Right now in the name of Jesus. Hivi sasa kwa jina la Yesu. I demolish that spirit of apostasy. Navunja hiyo roho ya ugengeufu. Every spirit of seduction. Roho ya uhadaa. Every deceiving spirit. Roho ya udanganyifu. That is drawing many from the faith of Jesus. Inatoa wengi kwa imani ya Yesu. Lord, I pray. Naomba Bwana. Start up a heart of prayer in the hearts of your children. Start up the word of God in our hearts. To serve you acceptably in every place we go. Father, I'm praying for fresh grace upon thy servants. Lord, I thank you for revival. You are stirring up revival in every church, in every congregation. And as your people are meditating upon this word, let your word be activated in their lives. In Jesus' name. Amen. Amen. The Lord bless you. Thank you for being there with us. Thank you. Sante. You can use the pay bill and send in your offering and your tithe. Unaweza kutumia pay bill kutuma sadaka. It is always good as you wait on God and listen to his word. It is also good for you to respond by giving him an offering. Na ni vema unapolisikia neno la Mungu kuitikia kwa sadaka na kwa zaka zako. In Jesus' name. Kwa jina la Yesu. God bless you. Thank you. Bwana akubariki. Let's meet tomorrow. Tukutane kesho. Amen. Amen.